Swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, leo hii ni siku ya Alhamisi tarehe 14, ikiwa ni siku ambayo tumekuandalia mengi kabisa hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Natumai ya kwamba popote pale ulipo umzima, na bila shaka mojawapo ya taarifa ambayo tunaifuatilia ni kutoka kule Mombasa, ambapo leo hii kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu atakuwa anazuru mahakama ya Mombasa, na bila shaka tutakuwa tunapata taarifa hiyo pindi tu atakapowasili, na vile vile tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu ambaye yuko pale Ann Mburu atupe maelezo zaidi kuhusiana na hali ilivyo pale. Na vile vile mtazamaji, leo hii hapa kwenye studio tutakuwa tunaangazia tu hali ilivyo humu nchini, mustakabali wa kisiasa. Kumbuka ya kwamba joto la kisiasa limeshika humu nchini wakati ambapo kumesalia takriban mwaka mmoja na nusu kabla ya uchaguzi mkuu, na vile vile kuna chaguzi ndogo ambazo zimeratibiwa kufanyika, na hivyo basi tutakuwa tunaangazia hali ambavyo imekuwa humu nchini wakati huo. Lakini kwa sasa hivi hebu tuanze kwa kupata shajara. Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Kumbuka ya kwamba ikiwa ungependa kuwasiliana nasi basi kwenye Twitter ni @KBC Channel 1 @Nancy Okware, na vile vile kwenye Facebook ambapo taarifa hizi zinapeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa @KBC Channel 1 News. Na basi mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea ni kwamba bali tunakufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri humu nchini. Leo hii tutakuwa tunajadili kuhusiana na hali ya siasa humu nchini, na bila shaka nitakuwa nazungumza naye Zachary Babere ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa na vile vile ni mwanasiasa. Karibu sana Zachary kwenye studio zetu leo hii. Asante Nancy. Na pengine tunapoanza, kabla ya kuangazia tu hali ambavyo iko humu nchini kuhusiana na siasa za humu nchini, tunachofahamu ni kwamba leo hii Uganda imeelekea debeni kumchagua rais na vile vile kufanya uchaguzi wa wabunge. Hebu tueleze kauli yako kuhusiana na uchaguzi huo. Tuna matumaini yapi wakati ambapo taifa hili jirani limeelekea debeni? Sisi kama Wakenya tunachoweza kusema ni kwamba tunawatakia kila laheri katika uchaguzi wao. Ingawa hapo nyuma tuliona kulikuwa na vurugu sehemu tofauti za nchi hiyo, ambao ni jambo la kawaida kwenye siasa. Ingawa wakati wa demokrasia sasa imefika ambapo wananchi wenyewe wataamua kiongozi wanayemtaka, kama bado ni kumpatia Museveni ambao ni rais wao awamu nyingine ya kuwaongoza. Hiyo ni jukumu watakalofanya kama wana Uganda. Sisi kama Wakenya tutakachofanya ni kusema tu tunawatakia kila laheri. Hatuna mengi tutakayosema. Na Bobi Wine pia tumemwona kijana ambaye pia amejitokeza katika kinyang'anyiro, anawatia wengine moyo huko nje na Afrika nzima. Lakini sasa cha muhimu kuwa tunawatakia wawe na amani na wafanye siasa yao kidemokrasia. Manake cha muhimu pale ni demokrasia, kuhakikisha ya kwamba inadumu. Manake uamuzi ambao watatoa pale, demokrasia vile ambavyo itakuwa vile vile inaashiria jinsi ambavyo pengine Afrika imekuwa katika masuala ya kidemokrasia. Na kama ulivyosema ni kwamba tunawatakia kila laheri. Tunatumai ya kwamba baada ya uchaguzi ule amani itaweza kudumu. Na basi ningependa turejee humu nchini. Tunavyofahamu ni kwamba joto la kisiasa limekuwa likiongezeka. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakijiri humu nchini, yakiwemo ripoti ya BBI ambayo sasa hivi tunavyofahamu iko katika hatua ya kuidhinishwa kwa sahihi, na vile vile kuna zile chaguzi ndogo ambazo zimekuwa zikifanyika. Ningependa kwanza kabisa tupate tu tathmini yako kuhusiana na hali ya siasa humu nchini kufikia sasa. Siasa ya humu nchini imeshanung'oa nanga, kwa sheria kuwa tuko na siasa mwaka unaokuja, uchaguzi, maanisha uchaguzi mwaka unaokuja, na ni ambapo siasa imeng'oa nanga sasa. Na ni tuseme tu ni kwa bahati mbaya kuwa siasa imeanza wakati pia tuko na janga la corona ambao liko dunia mzima,
na Kenya pia tunakumbwa na tuko na matatizo yetu. Lakini pia tuko na BBI ambayo inayokuja, tunaiangalia kwa kina. Ingawa pia wananchi wanachohitaji kwa sasa ni kujua kivyao bila kuambiwa na mtu yoyote BBI ina nini huko ndani, wajisomee na kuelewa. Ingawa Nancy ninachopenda kusema siasa imeanza, na tunapoendelea tujadiliana kivipi na mambo yanaendelea vipi. Maana tumeona kuna uchaguzi ambao unakuja wa sehemu mbalimbali humu nchini. Naam, bila shaka tutakuwa tunaangazia hayo yote baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, ningependa tuelekee katika hoteli ya Crown Plaza ambapo anayezungumza sasa hivi ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi. Hivyo basi hebu tuvuke pale tusikize. Generational effects. That's why we're here today. And so the CS, really, we were discussing this yesterday with Yaron, who came to pay a courtesy call to Waziri. And this is one of the key things that was, quite astounding. And he said, this cannot be the situation. We need to bring partners together. We need to bring stakeholders together. We need to discuss this data, and even data that has not been presented today. I think I saw Malatela's presentation talk of social economic health of a 5-year-old. And I asked myself, how do you measure mental health in a 5-year-old? How many people here have under 5-year-old children? Anyone? Yaron, how do you check your son or daughter's mental health? How do you assess that? And then think about now assessing that at scale. And then most importantly, think about how perhaps as a country we've truly neglected those components of assessment in our under 5-year-old children. And it's interesting that in the age of 2020, with all the developments that the world has undergone, with all the technological advancements that we have, with the global village that is this world, that we still have elements of our child health, elements of maternal health that have not been assessed or measured. I came to learn that we actually do not have a true account of the stillbirths that we have in this country. We're very quick, and I think when I joined the ministry about 5 years ago, and Dr. Kieri was one of the people who was mentoring me, she always used to say stillbirth rates are an indicator of quality of care. And then what? And so what? Has it changed? Are you seeing any mothers getting some extra special level of care for us to change that indicator? So it's about perhaps, and my vision for this platform, and essentially the vision that I have for all of you, is for us to look at these measures and ask ourselves their whys, and perhaps within the next 2 years, make an attempt at least being loud about it. I'm aware post-devolution for a while, maternal audits went down. If you remember, we used to be very keen at doing maternal death audits and surveillance for that. That went down. That needs to come up. And we're the ones to scream and shout about it. That's why we're in this room today. We've talked about stunting. We've gone on and on about it. Yesterday, the head of UNICEF, Maniza, was talking about a county that has about 46%. 46. Guys, 46%. What's going on in that county? What's going on in the classrooms in that county? What's going on in the industries in that county? 46% of our county are stunted. 46% of our county lack the mental acuity they need, and will continue to. So what do we expect of that county 10 years from now? And perhaps if we asked ourselves then, what do the budgetary allocations look like for that county? Have we jumped in, even as partners? Okoro, have you invested heavily in that county? Or if I checked, would I find that perhaps setting up an office there, it's too hot, it's too far, it's hardship, right? You get what I'm saying? Those are the things, and those are the reasons why we're here today. As national government, have we put in place an incentive program for that county? We have conditional grants in national government. Do you guys know of any for those counties that we specifically said we need to sort out county 1, 2, 3, because 46% of them in that county clearly are disenfranchised and will never make it. We are clearly, if you look at equity terms, that county will always, forever be disadvantaged.
Yet, I'm not aware, even me as participant in resource allocation in the ministry, I'm not aware of us perhaps allocating more resources to that county or more attention to that county. And that's why we're here today. I'm hoping that this platform will create more visibility. When I was sitting there and seeing these microphones, our fourth estate colleagues, and trying to sort of imagine what are the key concerns or questions that they'll have for us after this, one of the questions that they love to ask is the resources. How much money have we put in for RMNCH? And the thing is, in as much as Helen has done a fantastic job showing us the resource allocation expenditures for immunization, sitting there looking at budgets, looking at different assessments, I was not able to come out with a figure. There is no clear figure of how much we've invested in RMNCH services. We have block budgets here and there, but right now as I stand here, I cannot be able to tell you how much USAID has put into RMNCH last year. I don't know. Yet I'm the steward of the health sector, and I don't know that. And so again, this platform is to help us. Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika mkahawa wa Crown Plaza, ambapo anayezungumza ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi, ambapo leo hii amehudhuria ile hafla ya uzinduzi wa huduma za afya ya uzazi na vilevile lishe bora kwa kina mama wajawazito na vilevile watoto. Na nazungumza tu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuimarisha lishe bora na afya ya watoto humu nchini, vilevile masuala ya kuhakikisha ya kwamba kunazo fedha za kutosha ambazo zimetengwa katika kutekeleza hili katika kaunti zote. Na bila shaka ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Beatrice Gatonye Ngetich anaifuatilia, na atakuwa anatupa maelezo zaidi kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7 kamili. Lakini hapa tukirejea kwenye studio, mtazamaji, tulikuwa tunaangazia swala la siasa humu nchini, mustakabali wa kisiasa. Nilikuwa nikizungumza naye Zachary Babere ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa na vilevile ni mwanasiasa. Zachary, kabla ya kwenda kupata taarifa hiyo, ulikuwa unazungumza kuhusiana na hali nchini ilivyo, ikizingatiwa kwamba sasa hivi umesema ya kwamba siasa tayari zimeng'oa nanga na tumeshuhudia hivyo, na ulikuwa unazungumza kuhusiana na changamoto ambazo bado zinalikumba taifa wakati ambapo bado siasa zinapigwa. Je, huu ni wakati bora wa kuanza siasa? Nasi siwezi sema kuwa ni wakati bora wa kuanza siasa, lakini kulingana na tamaduni zetu kiafrika na Kenya, imekuwa ni kama hatunanga haja sana kutilia mkazo jambo ambalo linatutatiza. Kama saa hizi tungekuwa tunaangalia mambo ya corona, ambao ni janga ambalo linasumbua nchi yetu ya Kenya na ni ambalo limetatiza watu wengi sana. Tumeona watu wengi wamepoteza maisha yao, na huu unaangalia wakati mwingine kwenye Ministry ya Health wanakuja na kanuni za kufuatwa, ambazo kanuni hizo tukiziangalia kwa kina kwamba haifai tuanze siasa, maana siasa hiyo inavuta mkusanyiko wa watu. Kwa hivyo kwangu kusema kuwa sio wakati mwafaka wa kuanza siasa, ingawa kulingana na tamaduni zetu tutakubali na tuseme kuwa sawa, tulishaanza na haitasimama, ambacho Nancy nakwambia siasa ya saizi haitasimama hadi ambapo tutafikia uchaguzi, kwa sababu kuna ile vuta ni kuvute kati ya vyama tofauti na wale wagombea wenye wako ambao wanatafuta viti kwenye milengo tofauti. Na unapoangalia hali ambavyo imekuwa ya kisiasa humu nchini katika siku za hapo awali, miaka ya hapo awali, na ulinganishe na sasa hivi, Wakenya wanatumai ya kwamba sasa hivi tumepata viongozi ambao wamekomaa kidogo, viongozi ambao hata wanapopiga siasa wanapiga siasa zenyewe kwa njia ya ukomavu. Unapoangalia hali ilivyo sasa hivi na ulinganishe na awali, unaona ya kwamba mambo yameimarika ama bado wanasiasa ni wale wale? Kwa saizi mambo yameimarika, kwa sababu yameimarika kote kwa wananchi na kwa wanasiasa pia. Wananchi wamekuwa watu ambao wamerevuka, wamejua kuwa huyu atatutendea na yule mwingine hata tutendea. Nikitaka niguzie kidogo, ukiangalia kuna mirengo tofauti. Kuna mrengo ambao wanasema ni wakieleweke na kuna mlengo wa tangatanga. Kuna ule mlengo wa tangatanga umekuja na jambo ambalo linaitwa Hustler Nation. Ukiangalia wenyewe wametumia Hustler Nation hadi wananchi imekuingia kwenda mashinani huko
kutumia jambo la Hustler Nation hadi ndani ya mashinani. Na kwa sababu hiyo Hustler Nation kuna wale ambao wanasema inapata umaarufu, na tunaona kuwa inapata umaarufu na inakuja sana, na wananchi wameanza kuikubali kuwa wanajihisi kuwa ndani ya hiyo Hustler Nation. Baadhi ya wananchi wanajihisi kuwa wako ndani ya ile Hustler Nation, na wanaangalia kuwa inazingatia mwananchi wa chini. Na pia kuna huu mlengo mwingine wa kieleweke ambao pia wanaona kuwa siasa yao wanajaribu kuileta kwa mlengo tunaosema wenyewe wanajiamini kuwa unafaa, ambao ni kusema kuwa hapana, Hustler Nation haiangalii mwananchi wa kawaida bali ni sinyi kama wananchi. Lakini kulingana na hapo kitambo kidogo na saizi, siasa ya hii nchi imebadilika sana. Kuna wakati ambao kulikuwa kunafika wakati tumekaribia siasa, kunakuwa na mvurugano mwingi nchini, viongozi hawaelewani, saa zingine ukiwaita kwenye hata jukwaa unapata ni kurushiana mambo ambayo hayafai. Hata saa zingine unapata wananchi wenyewe vita zinatokea, lakini kwa sasa wananchi wenyewe hawaleti vita wakati wako kwenye jukwaa la kisiasa, na wenyewe wale wanasiasa hawachochei hizo vita. Kwa hivyo naweza sema kwa wakati huu nchi yetu tuko sawa kulingana na kisiasa, tukiangalia hapo jadi ambapo mambo yalivyokuwa. Lakini tunatumai ya kwamba wakati ambapo uchaguzi wenyewe unazidi kukaribia, ya kwamba mambo yataimarika hata zaidi, kumaanisha ya kwamba ikiwa upande mmoja hautashinda kiti fulani, basi watakubali kushindwa, na ya kwamba demokrasia itakuwa imedumu na Wakenya watazidi kuishi pamoja kwa amani. Manake hiyo ndio imekuwa changamoto kuu ambayo taifa hili linakabiliana nalo. Na cha mno ni kwamba matatizo ambayo tulikuwa tukiyashuhudia hapo awali, mizozo baada ya siasa, ilikuwa ni kutokana na viongozi ambao pengine hawakubali kushindwa. Ikiwa ni eneo bunge, mbunge fulani anasema ya kwamba yeye aliibuka mshindi, na mwananchi anaposikia vile na ilhali yeye alimpigia kura, unapata ya kwamba anataka kuzua vurugu. Na ningependa sasa hivi tuzungumze kuhusiana na kile ambacho wananchi wanapopiga uchaguzi katika kiwango chochote wanastahili kuangalia kwa kiongozi. Kuna wale viongozi ambao wanazungumza kuhusu sera, wengine wanazungumza kuhusu yale ambao watatenda, ikiwemo hizo sera ambazo wako nazo. Lakini mwananchi ataangalia nini kwa kiongozi na kufahamu ya kwamba huyu kweli ni kiongozi ambaye ni mtendakazi? Unajua Nancy, kuna mambo mengi ambayo unafaa uangalie kabla uchague kiongozi. Unaweza mchagua kiongozi ambaye alikuwepo, hautaangalia malengo yake na kabla mchague kama kiongozi mpya ambaye hajawahi kuwa kwenye kiti, kwa sababu yule aliyekuwa, wengine wa wananchi wataangalia kazi aliyokuwa akiifanya kabla ya huu uchaguzi mwingine ufike. Na kama ni kuangalia hilo, kizungumzia kati ya watu wawili, kati ya yule ambaye yupo kwenye kiti na yule ambaye anakuja hajawahi kuwa na kwenye kiti. Yule ambaye yupo kwenye kiti utaangalia kazi yake, alifanya vipi. Alikuwa na kazi yake ilikuwa ni kuja na sera nyingi bila kazi. Unajua kuna utenda kazi na sera. Wakati wewe unakuja unaambia wananchi kila siku, leo nitafanya hivi, kesho nitaenda nifanye lile, lakini wewe kazi yako huko mashinani hautimizi. Kwa hivyo mwananchi anafaa angalie kuwa kazi inatimizwa, malengo yake yanatimizwa. Kutokana na uchumi ambavyo ulivyo kwa sasa, wananchi sana wangefaa waangazie yule kiongozi ambaye ataenda kuzungumzia mambo yake. Kama ni mbunge huko bungeni, waone kuwa ushuru umekuwa juu sana. Ushuru tutafanyeje uje chini? Ni jambo gani ambalo tutakuja nalo? Si kusema kila siku yeye atasimama aseme Kenya tumeongeza ushuru, lakini hatoi suluhisho. Sasa tuangalia wale viongozi ambao watatoa suluhisho kulingana na tabu ambayo yule mwananchi ako nazo, na wanapotoa hizo suluhisho, ile wanapolitoa litafikia na litimizwe, litaekwa na liweko kuwa hili tumesema leo, wacha litendwe. Kwa hivyo hapa wataangalia huyu mwanasiasa kulingana na kazi ambayo aliyokuwa akifanya. Kama wameona amekuwa sawa, basi wanaweza mrudisha. Na yule ambaye anaanza, wataangalia malengo yake huko, kama ni kwenye bunge, kwenye eneo bunge, ama ni kama ni rais kwenye nchi yetu ya Kenya. Unaangalia kama anatafuta, kama ni uraisi, unaangalia unasema huyu mtu amekuaje kulingana na mwananchi wa chini.
Sio vyema wakiangalia malengo yake wa wale watu wa juu, kwa sababu Wakenya wengi ni wale wanaoishi kwa maisha ya chini. Waangalie kuwa huyu mtu alipokuwa mahali fulani anakumbuka wale mwananchi wa chini, mwananchi wa kawaida, anakumbuka yule mama anayeuza dagaa huko chini, mama anayeuza ndizi ama nyanya. Unamwangalia unasema kuwa kama ukweli anawakumbuka na kutafuta mbinu watakavyojiendeleza na kukuza uchumi wetu pamoja, basi huyu ndio kiongozi ambaye tunayemtaka, na awe kiongozi ambaye sio wa sera tu bali ni wa kutimiza ahadi anazozitoa. Na sasa ningependa tuzungumze kuhusiana na ile miungano ambayo tumeshuhudia humu nchini, hasa miungano ya kisiasa, na hapo jana ni kwamba chama cha Jubilee kilitangaza kwamba kimejiondoa katika kinyang'anyiro cha kule Machakos, Kabuchai na vilevile Matungu, na badala yake kuunga mkono upande mwingine kama vile ANC katika ile wanaita ile spirit ya handshake. Inaashiria nini Jubilee kujiondoa na kusema ya kwamba inaunga mkono? Tunatarajia kuona masuala kama hayo yakichipuza katika siku za usoni, ya kwamba ni kana kwamba kuna ile miungano ambayo inajitokeza polepole. Tunavyoangalia bila kufichana kwenye nchi yetu ya Kenya, miungano, unaona kuna muungano wa Jubilee, hatuoni kama utafika mwisho hadi wakati wa uchaguzi. Ndio maana unaona wakati huu wanatumia muungano unaosemekana kuwa ni wa handshake. Nikikurudisha nyuma kidogo, ni kama tuliangalia siasa ya Msambweni. Msambweni walisema kuwa Jubilee imejiondoa, ikajiondoa, lakini wakapeleka mmoja wa wanasiasa kuwa mgombea ambaye alikuwa ni wa chama cha mlengo wa ODM. Wakasema kwa sababu ODM iko imeleta na sisi tuko kwenye handshake, sisi kama Jubilee hatupeleki mtu. Lakini unaona kulikuwa na mwanasiasa ambaye alikuwa pia wa kibinafsi, mgombea Uhuru, akabahatika kupata hicho kiti, na alipopata hicho kiti kilegemewa kuwa alisaidiwa na baadhi ya wenye wapo kwenye Jubilee. So ukiangalia maneno ujue kuwa kama alisaidiwa na baadhi ya wenye walioko kwenye Jubilee, hapa tutaendelea na huo mlengo hadi wakati wa mwisho. Ile ambayo lilitangazwa jana kuwa Jubilee sasa haitakuwa na wagombea kwenye nyadhifa tofauti ambazo tunaenda kuziona kwenye nchi yetu, labda kama najua ni mwezi wa 3 hapo. Hili ni kuashiria kuwa nchi kwanza imeelekea mlengo wa Jubilee kwa siasa, imeelekea kuna mgawanyiko kuwa wanataka kukuwa na ile candidate, yule mgombea mmoja kama ni Jubilee, na wanatumia neno handshake, wawe na mgombea mmoja. Hili linaashiria kuwa na pia kuna wale wenye wako wa ndani wa Jubilee ambao hawafurahishwi na mambo kama hayo. Kama chama kinafaa kiwe na mgombea wake, maana ni chama tawala. Chama tawala kinafaa kila mahali kwenye nchi yote kiwe na mgombea sehemu yoyote. Lakini ukiona chama tawala kinajiondoa katika siasa na kusema kinapeleka mtu fulani, hapa hatutakuwa na mgombea ama pale hatutakuwa na mgombea, hilo ni jambo sana ambalo ni la kutia shaka, kwa sababu unajua wakati uko kwenye kiti kama chama tawala, unafaa uwe na wajumbe wako, unafaa uwe na wale wawakilishi wodi kila mahali na uendelee kuwaongeza. Lakini ambapo unajiondoa tena wewe kama chama tawala kuwa hautaki uchaguzi, utaki upeleke mtu, ina maana kuna mambo fulani ambayo yanaendeshwa kwenye chama ambayo hajakuja nje kwa wananchi wajue kuwa kuna shida huko ndani. Na ningependa tuangalie, manake sasa hivi bado ni mapema kufahamu ni miungano ipi ambayo itadumu hadi wakati wa uchaguzi. Manake siasa za Kenya tunavyofahamu ni kwamba leo hii mambo yanaweza kuwa hivi, kisha siku ama miezi michache kabla uchaguzi yanabadilika. Na ningependa tuangalie NASA wakati ule ambapo walikuwa wameungana pamoja vyama kadha, na sasa hivi tunaangalia handshake. Je, kuna uwezekano ya kwamba wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi tutashuhudia kwamba ni rasmi sasa hivi kuna vyama kadha ambavyo vimeungana pamoja kama vile NASA ilifanya wakati ule? Siasa ni kitu ambacho ni cha ajabu sana.
masaa 24 ni makubwa sana kwa siasa. Kama siku nzima ama wiki moja ni siku nzima sana. Ni kipindi ambacho ni kirefu sana kwenye siasa. Jambo lote linaweza tokea. Na hakuna uadui kwenye siasa. Siasa ni ambayo tunaambiwaga, unajua kuna governor mmoja anasemaga siasa unafaa uiweke kwenye roho, kwenye mapafu. Si siasa ya kuweka kwenye roho ambayo inakaa, unafaa uiongee na kutoka. Sasa hizi vyama vitakuja na vitaungana. Ingawa kuungana kwa hichi vyama kama venye tuliona mlengo wa NASA utaungana na kusambaratisha vyama vingine kwanza. Vitabidi huo mlengo wa NASA wa Jubilee ugawanyike kwanza. Ndivyo mlengo ingine itengenezwe. Na ni ukweli mimi ambavyo tunavyoangalia kuna mlengo ambao utakuja ukijiita, watajiita labda team handshake ama kieleweke. Na kuna mlengo ambao utakuwa ni watangatanga, ambavyo pia watu wengi hawajalichukulia vyema neno kuwa kieleweke. Unajua neno kieleweke lina mambo mengi sana. Ingawa kwenye nchi yetu ya Kenya ya kidemokrasia kila mtu, unaona rais wetu anavyosema hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Kila mtu ana uhuru wa kufanya atakalo. Na ndio maana nchi yetu ya Kenya unaweza amuka leo na useme tunaungana na mtu fulani na itakuwa sawa, hakuna atakayekuuliza. Kwa hivyo cha muhimu hapa ni kuwa vyama vitaungana. Na kuna milengo mingine ambayo pia itakuja. Na vyama vingi umeona vikianza kuchipuka sasa kwa wakati huu wa sasa. Na kuangazia kuwa hapo mbeleni muda si mrefu, labda hata wiki 2 zijazo tutakuwa na vyama tofauti. Na mwisho kabisa ningependa tuangazie kwa kifupi tu kuhusiana na uchaguzi katika kaunti ya Nairobi, ambapo bado kuna ile tashwishwi, na ningependa tuzungumze kuhusiana na miungano ambayo imeshuhudiwa. Kwa mfano tunafahamu ya kwamba UDA imemleta yule Margaret Wanjiru ambaye atawania ugavana pale, na Jubilee katika maeneo ya Machakos na zile chaguzi ndogo imejiondoa, lakini ikasema ya kwamba itapigania kiti katika ugavana wa Nairobi. Je, unapoangalia hali ilivyokuwa kule Msambweni na uangalie katika kaunti ya Nairobi, sasa hivi Msambweni Jubilee haikuwepo, lakini sasa hivi pale itakuwa ni UDA ambayo inaungwa mkono na baadhi ya wale wabunge ama viongozi ambao wako katika Jubilee, nayo Jubilee vile vile yenyewe imesema ya kwamba itajipeleka debeni. Pengine tutarajie kinyang'anyiro cha aina gani pale ukilinganisha na hali ilivyokuwa kule Msambweni? Kinyang'anyiro cha Nairobi kitakuwa cha maajabu sana na kitashangaza wengi. Ukiangalia wakati huu wamemleta UDA, imekuja na Margaret. Na Margaret mwenyewe ameingia akisema kuwa kiti ni wakati wake ambapo anafaa afanyie wananchi kazi. Kwanza nikurudisha nyuma kidogo, kwa nchi kama hii yetu ya Kenya na Nairobi kama county, kukosa kiongozi kwa muda huu ni jambo ambalo halifai liangaliwe kwa mambo ya, inafaa liangaliwe kwa undani sana. Inafaa waona kiongozi ndio kazi yao imeja kutendeka. Ukiangalia Msambweni tulipata kiongozi huru, yani mgombea huru ndiye aliye shinda hicho kiti. Na ni sawia na hapa, kama Jubilee hawataleta mgombea wao na waseme kuwa wanakuja labda na mgombea tofauti, kuna uwezekano mkubwa sana UDA ije ibebe hicho kiti cha Nairobi. Kwa nini nasema hivyo? Wananchi wataangalia kuwa kuna wale wananchi ambao ni wa Jubilee na kuna wale wananchi ambao ni wa ODM. Kuna ambao wa ODM ambao hawapendi hawa wa Jubilee. Watasema kwa sababu mmeungana, sasa tunapobaki kwenda tutampigia huyu ambaye amekuja na chama kisicho kuwa na umaarufu sana kwa wakati huu, wacha tuone kama atatufanyia kazi. Kwa sababu nyinyi tunawajua, watakuwa nilivyosema mara ya kwanza ninavyoanza kuwa wananchi wanaangalia jinsi walivyofanyiwa kazi. Kwa hivyo watakuwa wanaangalia hao walio kwenye handshake wamewafanyia kazi ambao wanahitaji Nairobi. Kama watasema hapana, hawa watu wako tufanyia kazi wakiwa kwenye handshake, wacha tujaribu hii UDA. Ambapo nasema kuwa nikimalizia, UDA
kuna uwezekano mkubwa sana, na itakuwa inaashiria kuwa wananchi na Kenya imechukua mlengo tofauti wa kisiasa. Ni kama tulivyoona watu wa pwani. Naam, shukran sana kwa kauli yako, na bila shaka shukran kwa kuja kwenye studio zetu. Tunatumai ya kwamba amani itazidi kudumu licha ya yote ambayo yatakuwa yakifanyika katika maeneo hayo wakati wa chaguzi ndogo. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Zachary Babere ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa na vile ni mwanasiasa, na basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.